wa kanisa Kikatoliki walitangamana katika maabadi tofauti nchini kuadhimisha Jumapili ya mitende kuashiria Yesu walipoingia mjini Jerusalem kabla ya kuanza msimu wa Pasaka. Marhaba wetu Ruth Salmoya anatupa taarifa hiyo tena kwa kina wake. Waumini wa kanisa la Katoliki la St. Mary's Molo, kaunti ya Nakuru, waliungana na Wakristo wengine ulimwenguni kuadhimisha sherehe za mitende walipofanya matembezi mjini Molo. Wakiongozwa na kasisi Evans Njogu, Wakristo walihimizwa kuiga unyenyekevu wa Yesu katika msimu huu wa Kwaresma kuelekea Pasaka. Matawi ni ishara ya ushindi. Na watu wanaposhinda wanachukua matawi. Na katika kaunti ya Embu, askofu mkuu wa diocese ya Nyeri na Embu Anthony Muheria aliongoza vijana kwa matembezi ya takriban kilomita 2. Muheria alihimiza vijana kuwajibika na kuwa tayari kuchukua uongozi ili kutoa mwelekeo unaofaa. This walk is a long walk, but not too long. What are we going to be doing? We will be speaking to Jesus. We'll be asking him for help. We'll be asking him for strength. But also, we'll be telling him great things about your life. Ruth Sarmui, NTV.